mashabiki wa Msimbazi. Nataka tupige naye story kuhusu mechi ya Simba na Walia. Bwana mambo vipi? Kama kaa. Matogoa. Bwana Simba imekuwa timu ambayo haitabiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Kwanza kutoka kwenye ligi inazungua lakini mataifa na kaya. Katika simengo. Linganisha na inapokuwa inacheza na mchezo wa kimataifa. Sasa ukiangalia